Namtaka mke wangu Geoffrey. Umepiga ngome yangu yote, ila kwangu umenoa. Geoffrey, nitakusaga saga kama nilivyofanya wenzako. Geoffrey, mke wangu yuko wapi? Geoffrey, ha dogo, una niarasi mkeo? Nimemficha bahari ya Shamu. Kumpata inabidi ufanye kazi. No, Geoffrey! Wewe tupo kwa watu huku, unapiga makelele Geoffrey kwa nguvu. Alafu tumeomba tu kujigiza. Na matomato haya. Tomato haya? Tomato. Nenda nyumbani, tamalizia kesho.